Doa doa chafu. Loja. Ulenga kama unalenga kivuko ya ng'ombe. Mimi nataka kukimbia nikaone doa doa ya chini. Ziko kwa kiwanja, unaona pale kulikuwa na matopi wengi. Ziko hapo. Ziko hapo zinatia ndani kutia ndani. Mafisi wawili na mandege kama 300. Kabla kufika kibao ya teperekwani. Sijafika hata nilikuwa nimeitiwa ndio nikaona hawa.